tunazungumzia juu ya uchumi. Tunapozungumza juu ya uchumi na kijana, tunazungumza wakati ambao pengine una changamoto kubwa ukilinganisha na nyakati za miaka iliyopita. Kijana na uchumi katika utandawazi au katika zama za utandawazi. Hatuachi kujua namna ambavyo kuna hali ngumu ya kiuchumi duniani kote, na hili limeleta shida katikati ya nchi nyingi duniani, na sisi kwa sababu sio kisiwa kilicho mbali na dunia, tuko ndani yake, na changamoto hii ni kubwa. Lakini pia katika hali ya kawaida, swala la ajira ni tatizo duniani kote. Kazi ni shida duniani kote, na sisi ni miongoni mwa watu tunaoishi hapa duniani. Sasa tutazungumza mambo machache, hatuwezi kuwa na majibu ya kila kitu, lakini somo lenyewe limekaa kiuchumi. Hapa tutatafakari kidogo juu ya ulegevu na umaskini. Na unajua kwa hakika ya kwamba ulegevu umebeba umaskini. Haijalishi namna ambavyo pengine tunaishi au mazingira ambayo tupo, lakini kiukweli kabisa ulegevu, kulegea. Ulegevu ni kitu ambacho unaweza ukakifanya, lakini unasema nitafanya baadaye. Unaamka unasema nitafua hizi nguo nilizoziloweka baadaye, mpaka jua linaingia bado hujaweza kuzifua na nyumba inaendelea kunuka uvundo. Ndio ulegevu tunazungumza. Kuna mwingine pia anasema nitafunga neti baadaye. Ulegevu tu, ameingia anasema nitafunga baadaye neti. Anang'atwa na mbu usiku kucha kwa sababu baadaye ataingia kwenye usingizi na atakuta amepata malaria. Lakini kuna mambo mengi tunayoweza kuyafanya, lakini tatizo ni ulegevu ambao pia tunao. Na kama kuna jambo linaloongoza katika maisha ya vijana leo, vijana walio wengi ni walegevu. Walegevu wana uwezo wa kufanya vitu, lakini ni walegevu. Kuna walegevu wa kutenda, walegevu wa kufikiri, walegevu hata wa maombi, walegevu wa kutafuta uso wa Mungu, walegevu. Na kadiri tunavyoendelea na kizazi hiki, nafikiri ulegevu unazidi kuongezeka. Na ujue ya kwamba ulegevu ni laana. Kila kitu unapaswa kufanya kwa bidii. Chochote unachokifanya duniani. Unaweza ukajikuta ni mtu ambaye hata kama ni ofisini, kwa sababu ya ulegevu, wewe kazi yako ni kupeleka umbea, ni kuchongea wengine. Na hapa mjini siku hizi tunasema unakuwa chawa. Yaani unakuwa chawa wa kusifia mtu fulani, wa kueleza. Ukisifu haya, mpeni kitu fulani, muongezeni mshahara, muongezeni. Sasa hauna kitu. Na wale watu ambao wanauelewa mzuri kwenye managerial skill, ambao wanauelewa mzuri katika uongozi na utawala, ukiona mtu ambaye saa zote anakuja kukusifia, mvivu. Lakini mtu ambaye anaweza kujituma, anayesimama katika muda wake, hana muda wa kukusifia, hana muda huo. Hana muda, anatimiza wajibu wake, na anasimama katika zamu ya maisha yake. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ukizingirwa na ukitaka kujua kwamba karibu unaenda kupoteza nafasi, karibu unaenda kupoteza cheo, na karibu unaenda kuua kampuni, wingi wa watu wanaokusifia, wingi wa chawa ukiongezeka, ujue na wewe karibu unaondoka mjini hapa. Ninakuambia ukweli kabisa. Kipimo cha kujua karibu nina fail ni wingi wa watu wanaokusifia. Lakini watu wanaofikiri juu ya organization, juu ya wizara, juu ya serikali, juu ya kanisa, wanaowaza, wanaoamka asubuhi, wanaotumia muda wao, hawana nafasi. Wana akili moja tu, namna gani ya kugrow up, namna gani ya kuongeza, namna gani ya kuzidi. Wana bidii katika utendaji wao. Sema amina. Wapendwa mabibi na mabwana, katika bidii inayoleta utajiri ina mambo mawili ya msingi. Bidii inayoleta utajiri, kuna mambo mawili ya msingi ambayo lazima upate kuyajua, na nitazungumza kwa kifupi hapa kwa haraka. Bidii inayoleta utajiri lazima kuwe na mambo mawili ya msingi. Jambo la kwanza ni nidhamu binafsi. Tunasema juu ya self discipline, nidhamu binafsi. Alafu na jambo la pili, nidhamu ya maisha, life discipline, nidhamu ya maisha. Mambo mawili. Jambo la kwanza nidhamu binafsi, jambo la pili nidhamu ya maisha. Tunazungumza juu ya self discipline na life discipline. Hakuna namna ambavyo unaweza ukatimiza malengo katika maisha yako bila kuzungumza juu ya mambo mawili.
Bidii inayoleta utajiri, ni lazima uwe na hakika ya kwamba hiyo bidii imebebwa katika mambo mawili. Jambo la kwanza ni self discipline, nidhamu binafsi, na jambo la pili ni life discipline, yani nidhamu ya maisha. Hilo lazima uelewe kwa hakika na ujue kwa hakika. Jitunze nafsi yako, jitunze nafsi yako. Kujitunza nafsi, tunazungumza juu ya self discipline, nidhamu binafsi. Wapendwa, kama kuna jambo ambalo kwenye jamii leo linatuletea umaskini mkubwa, ni kukosa nidhamu binafsi, kukosa nidhamu ya maisha. Mambo haya mawili, nidhamu binafsi na nidhamu ya maisha. Nidhamu ya maisha inaanza zamani sana. Ulipokuwa mdogo, mama yako alikuwa anakuambia, we usipande mezani utaanguka, usishike kisu kitakukata, usishike moto utaungua, usiweke mkono kwenye umeme utapata shoti, toka huko juu ya mti utaanguka. Hiyo ilikuwa ni moja ya life discipline. Kuna vitu ambavyo ukifanya utapata madhara tu kwenye maisha, lazima. Ukishika wembe utakatwa. Na mama alikuwa anahangaika na wewe. Baada ya mama yako kuacha kuhangaika na wewe, ndipo hapo sasa, huku si kwamba yale ambayo alikuwa ya kudhuru ukiwa mtoto hayawezi kukudhuru leo pia mpaka kesho. Kama kuna vitu ambavyo utafanya kinyume cha maadili, uwe na hakika italeta madhara kwako. Na kuna watu wengi sana ambao wamepata madhara makubwa katika maisha yao. Tunapozungumzia juu ya bidii inayoleta utajiri, narudia kusema tuna mambo mawili ya kujadili: nidhamu binafsi na nidhamu ya maisha. Hii ni lazima. Nidhamu binafsi ni ule utu wa mtu ambao mtu anajifahamu. Hii nidhamu binafsi isipokuwa ndani ya mtu mwenyewe, hata tukuapishe kuwa padri, tukuvalishe majoho meupe, tukuvalishe na misalaba, kama hauna nidhamu binafsi, nothing done. Utatutapeli tu. Hakuna kitu ambacho kitafanya kazi ndani yako. Tukufungie ndoa hapa, tukuapize na viapo vyote, kama hauna nidhamu binafsi, ukitoka una mchepuko. Uwe na hakika. Lazima uwe na self discipline. Wangapi wanaapishwa? Tukikuapisha kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tena ukiwa umeshika Biblia, iwe ni bungeni, iwe ni Ikulu, unaapishwa, umebeba Biblia, ni Mkristo. Kama hautakuwa na self discipline, nidhamu binafsi, ukimaliza kiapo wewe mwizi tu, jambazi sugu, nothing done. Hakuna kitu kinachoweza kubadilisha maisha yako zaidi ya na nidhamu binafsi. Lazima uelewe, lazima uelewe. Mwalimu Nyerere alizungumza katika hotuba yake siku moja, akasema lazima tupate viongozi wa serikali, viongozi wa nchi, na kipekee rais wa nchi, anayeweza kusema Ikulu ni mahali patakatifu, sio mahali pa ushemeji wala mjomba wala shangazi. Tukimpata mtu huyo, tunamwapisha kwa rais. Nidhamu binafsi. Una madaraka, lakini lazima uwe na nidhamu binafsi. Kwa hiyo nidhamu binafsi ndio itakayokusababisha uweze kufikia mahali fulani. Unaweza ukawa askofu lakini hauna nidhamu binafsi. Una title tu ya askofu sana, ni askofu, ndio ni bishop, sasa ni askofu, ni mchungaji, ni padri, lakini hauna nidhamu binafsi. Ni baba, ni mama, lakini hauna nidhamu binafsi. Na kwa sababu hauna nidhamu binafsi, kila siku unajitambulisha kwa mke wako na watoto, mimi ndio baba wa nyumba. Nani asiyokujua? Kila siku unajiintroduce. Yaani wewe tangu ulivyotambulishwa mpaka siku ya send off, mpaka siku ya ndoa, mpaka kwenye ukoo, mpaka na mahari, nani asiyekujua? Lakini kila saa ni kukosa nidhamu binafsi. Ukiwa na self discipline, nyumba itaelewa kuna mwanaume humu ndani, watoto watajua tuna baba humu ndani. Ukiona kila saa unaitisha kikao cha familia, mimi ndio mwanamke humu ndani, mimi ndio mama wa nyumba, tayari umeshapoteza direction. Hizi ni dalili za kushindwa. Jiuzulu. Nidhamu ina maana kubwa sana katika maendeleo ya nchi, maendeleo ya mtu binafsi na uchumi wa mtu binafsi, na madhara ambayo yanaweza yakapatikana kama
kutatokea namna ya kukosekana kujitunza nafsi. Anapomwambia Timotheo, Paulo anamwandikia Timotheo, kijana aliyeongoka hivi siku za karibuni, anamwachia kanisa. Anamwambia, unaliweza kanisa Timotheo. Ujana wako utakuwa una maana kama utajitunza nafsi, uwe na self discipline na life discipline. Kama unataka kubadilisha dunia ya kwako, kama unataka kubadilisha ulimwengu wako, ulimwengu wa kiuchumi, ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kifedha, ulimwengu wa kisiasa, ulimwengu wa kiuongozi na utawala, ulimwengu wa wasomi na maprofesa mko hapa, ulimwengu wa wasomi, kama unataka kubadilisha ulimwengu wako, lazima ubadilike wewe kwanza. Lazima ubadilike wewe kwanza. Na watu wachache wana ndoto za kubadilisha mambo duniani, lakini wao hawataki kubadilika. Nisema tena na acha niseme leo, kama unataka kutafutwa, usitugawie namba yako ya simu. Ni makosa makubwa, hatukuhitaji. Jitafute mpaka ujipate ili utafutwe. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Ukiona kuna watu kwenye jamii wanatafutwa, walijitafuta wao kwanza, wakajipata, alafu sasa wanatafutwa. Nina mheshimiwa mbunge wa Temeke yuko pale, ni mwanamke. Temeke na wanaume wangapi wana ndevu? Ina wanaume wangapi Temeke? Lakini yule mama pale alikuja kwenye madhabahu hapa, nikaomba pamoja naye. Yule pale tukaomba, akaniambia ninasikia siasa lakini naogopa. Nikamwambia wewe marufuku. Akaniambia mchungaji, Temeke ina Waarabu, Temeke ina Wahindi, Temeke ina Waswahili, Temeke. Nikamwambia ina watu wote na Wachaga wamo humo ndani, lakini wewe nenda Temeke. Sijui kama kuna watu wanaonielewa sawa sawa. Nikamwambia dada yangu, jitafute, ujipate, alafu utafutwe. Kajitafuta, kajipata, leo anatafutwa. Oh my God, my God, my God, my God. Watu wote wa Temeke wanajua tuna mbunge wetu yuko bungeni na anafanya kazi nzuri ya baraka. Tungempigia makofi yule dada pale. Haleluya. Sasa wewe haujajitafuta, haujajipata, kazi yako ni kugawa namba. Jamani, namba yangu kama kuna mtu anataka, tupeleke wapi namba ya kiumbe mzito? Tupeleke wapi? Tupeleke wapi? Jitafute ujipate. Kwenye siasa jitafute mpaka ujipate. Kwenye uongozi jitafute ujipate. Kwenye kuhubiri jitafute ujipate. Kwenye kuimba jitafuteni mjipate, ndio tuwatafute ninyi. Ningesikia watu wanaoweza kumpigia Jehova makofi. Haleluya. Jitafute ujipate. Jitafute ujipate. Kuna watu ambao tunawatafuta kwa sababu walijitafuta na wakajipata. Lakini usijiamkie tu, usitusumbue. Na tukirimisha namba wako wa simu kwanza mgumu kama nini. Namba wenyewe wa simu nao tena unadaiwa, unasongesha huko. Unakuja kutusumbua hapa, unadaiwa wewe kalipe deni. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Alafu mpigie Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya. Ningependa tu leo ukipunguza marafiki zako unisaidie kuandikia ka text kadogo tu. Sijakutenga ila jitafute. Si unajua una viumbe wazito kibao tu. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya self discipline, naomba sana tafadhali uelewe. Lakini namaliza, ndio maana nimekuambia ukikosa self discipline hata ufanyiwe kitu gani hakiwezi kutokea kwenye maisha yako. Rafiki yangu mmoja ni padri na wa kanisa la Roman Catholic. Ni padri rafiki yangu. Nilikutana naye kwenye maombi haya. Na katika mazingira nilikutana naye alinisikitisha mno. Kwa sababu ananiambia alisoma miaka yote ya theolojia, miaka ya falsafa kwenye nyumba za malezi. Lakini akiwa mwaka wa mwisho wa theology, akafika siku ya kwenda wamemaliza theolojia, amepelekwa sasa kwenye kutafakari. Na baada ya mafungo ya upadri, misa ya upadrisho ni kesho.
akatokea mtu leo, yani jioni, wameshaandaliwa, wameshakabidhiwa na nguo zao na majoho na stola, lakini jioni akatokea mtu, ni mwanaume, akasema, mapadri mnawapadrisha wangapi baba askofu? Anasema tunawapadrisha mapadri 7. Akasema mmoja nina pingamizi la haki, huyu ni mke wangu, amezaa naye, ni mke wangu, amezaa naye. Mama, hebu eleza kwa askofu. Mama anaeleza, anaitwa padri ambaye kesho anaapishwa. Anaulizwa, anasema ndio baba askofu. Ilikuwaje? Tulikuwa tukitoka kwenda mjini, nilikuwa napita kwake na kula chapati na supu. Siku tunatoka kwenda mjini kutoka chuoni, kwenye chuo cha theolojia. Kwa hiyo mbona umekaa hivi? Anasema nilikuwa na siwezi kusema, lakini kama wamekuja, kama mnaniondoa mniondoe. Kwa akaondolewa kwenye listi ya kufanywa kuwa padri, afai kwa kazi ya Mungu na kwa kanisa kwa sababu ya maadili. Sasa kinachoniuma ni kwamba yule aliyepata naye ordination, padri ambao walibarikiwa, ambao wangepata nayo ubarikio kesho yake, yule mwingine ameenda akawa askofu, ameenda kwenye mashirika, amejenga shule, amejenga mahospitali, ametafuta mashirika ya nje, ameleta impact kwenye idara za maji, kuchimba visima, amesaidia vijiji, mpaka sasa ninavyoongea ni bishop mkubwa tu. Sasa huyu bwana nilipokutana naye, kwa sababu ya stress, amesharudi kijijini, anakunywa pombe, anakunywa gongo, anafunza maisha ya tabu. Siku moja akakutana na huyo bishop ambao walikuwa wanapadrishwa siku moja. Huyu mwingine kwa sababu ya maadili amekuwa bishop, amekuwa padri, mpaka amekuwa askofu. Papa amemteua kwa askofu. Huyu mwingine anaishia kwenye gongo, maisha ambayo hayana impact, hayawezi kumsaidia mtu. Unajua ninachoongea na wewe kwa masikitiko ni kwamba hata baada ya kukutana na bishop akamwambia, tulisoma wote darasa moja, tumekaa wote kwenye chuo kimoja, na unaishi maisha. Anasema sina maisha, lakini kilichompikisha hapo ni self discipline, kutokujitunza nafsi. Na wakati ule ninapokutana naye, tunafanya naye maombi, alikuwa ni mlinzi kwenye parokia, yani mlinzi anayelinda na tochi kwenye parokia. Askofu anamwambia, nitakupeleka wapi? Tukusaidieje? Lakini ndivyo maisha ya watu yanavyoharibika. Wapendwa, Mungu atusaidie. Katika ibada hii tunapozungumza kijana na uchumi katika zama za utandawazi, Mungu atusaidie na Mungu aturehemu. Mkumbuke ya kwamba tuna kasi kubwa sana ya kukosa uaminifu katika maisha yetu na katika masuala ya ajira. Nimesikia zaidi ya mara nyingi, hata mijadala ya bunge, waheshimiwa wabunge mlioko hapa, ninafuatilia pia mijadala yenu. Moja ya mijadala iliyonishangaza ni kuona kwamba hata wawekezaji wakati mwingine wanaahirisha au wakiweka wanalizwa mno Tanzania kuliko nchi nyingine za Afrika Mashariki au Afrika. Tanzania kwa kulizwa, kwa sababu vijana wanaomaliza university akipata kazi ya hoteli, akiondoka jioni, ameajiriwa mwezi huo, akiondoka jioni ameondoka na taulo kabisa, ameondoka na taulo. Wewe kama utaondoka leo na taulo ya hoteli, kesho akiondoka ameondoka na uma, kesho kutwa akiondoka ameondoka na kijiko, kesho kutwa akiondoka ameondoka na chupa ya chai. Sasa hii hoteli itakuwa hoteli? Wewe mshahara utalipa from where? Ninawaambia ukweli kwa neno la Mungu, wafanyabiashara walioweza kubaki na kuwekeza hapa nchini, wafanyabiashara walio wengi wanalia hata kwenye ofisi yangu ya kichungaji. Yani wana shida ya kupata vijana waaminifu wa kufanya kazi. Vijana wapo wengi tu, lakini hawana self discipline. Hawezi kujitunza nafsi zao. Hawezi kuambia hii nafsi kwamba hii ni mali ya hoteli, roho yangu endelea mbele kwa nguvu, acha. Hawezi. Hawezi. Lazima ataondoka. Sasa mheshimiwa waziri wa fedha, Mheshimiwa Mwigulu, una shughuli kubwa kweli. Katika watu nao kuombea ni wewe. Waziri wa fedha wa nchi hii, nakuombea sana. Mungu akusaidie. Kwa sababu hata uchumi wa taifa tungeweza kuwa na walipa kodi wengi tu, lakini wanawezaje kufanya kazi wakati makampuni yao yanakufa? Na huyu mtu anaweza kuiba kwenye kampuni, anaweza kuiba serikali, anaweza kuiba kwenye shirika, akaenda akajenga nyumba na baadaye atafukuzwa kazi, na hata kuwa na uwezo wa kulipa kodi, hata kuwa na uwezo wa kulipa
kodi ya jengo, hatakuwa na uwezo wa kulipa umeme, hawezi kuendesha hata hiyo nyumba, kwa sababu lazima Watanzania na vijana wa Kitanzania na wa Kiafrika wajue juu ya umuhimu wa source. Ajira, mahali ulipoajiriwa ni kama tumbo la uzazi la mama, ni kitovu chako kinakula pale. Ujue tu kwamba hapo ndio maisha yako yapo, ukae hapo na upaheshimu. Nenda kwa wakati kazini, fanya kazi, hakikisha unazalisha. Mimi nilishasema siku zote, hata mshahara tunao kulipwa milioni 2 kwa mwezi, milioni 3 kwa mwezi, 500,000, laki ngapi. Umeshawahi kukaa ukaangalia na wewe umezalisha kiasi hicho kwa mwezi? Kama haujazalisha kwa kiasi hicho kwa mwezi, wewe mwizi tu. Ni mwizi na utafilisi, kampuni utafilisi. Kwa hiyo sasa tunapozungumza juu ya wawekezaji ambao wanashindwa kuwekeza nchini kwa sababu ya nidhamu binafsi, Mheshimiwa Mwigulu, utajua kwamba hoteli nyingi za kitalii hapa Tanzania, nyingi. Juzi moja nilala, ilikuwa hapa Kunduchi, kubwa nzuri tu, lakini tukaingia mle ndani. Mimi nimeenda nchi mbalimbali duniani, sijawahi kukutana na kitu kama hicho, lakini hapa Tanzania ndio nakikuta. Hoteli kubwa kabisa, lakini ndala zake raha mbili. Yaani kuna ndala ya kijani na ya nyekundu na imekatwakatwa kama msumeno. Sasa wakati tunazunguka kwenye korido, mimi nimevaa nyekundu, nimevaa blue, nikakutana na mzungu mmoja kwenye korido. Asema, akaniambia, nafikiri walikosea, nipe hiyo ni ya kwangu na uchu. Akaniambia, wewe. Nikamwambia hawajakosea, ngoma zinasepa nazo. Kwa hiyo Mheshimiwa mawaziri mlioko hapa na mkuu wa mkoa, ninyi mmesafiri nchi mbalimbali, na wasomi mlioko hapa na wote mnaonisikiliza, mniambie ni nchi gani tena inayokatakata ndala? Mniambie tu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mniambie ni nchi ipi tena ambayo ina ndala zimekatakatwa alafu za raha mbili. Utafikiri kama ni za aina ya uchawi, unajua. Utafikiri uchawi. Lakini katika jitihada za wawekezaji walioko Tanzania, this is not. Hii haiwezi kuwa sawa. Kuna shida somewhere. Lazima jamii ibadilike. Lazima jamii ibadilike. Na nilivyosikia mijadala yenu ya bunge, mkasema, jamani, viongozi wa dini watusaidie, nidhamu, maadili, kujua kwamba tunafanya kazi si kuiba, kuzalisha. Tunataka watu watakaozalisha, sio watu watakaoondoka kila siku na mzigo. Watu wanaomiliki viwanda vidogo vidogo hapa wana shida kubwa, wanaomiliki biashara, na kuna wengine hata wana mitaji, wangetaka kuanzisha kitu hapa. Wafanya biashara wako hapa wana hela ziko benki, lakini wafanye nini? Vijana wa kufanya hiyo kazi hawapo. Jitunze nafsi yako. If you want to change the world, please change yourself. Kama unataka kubadilisha ulimwengu, if you want to change the world, change yourself. Kama unataka kubadilisha ulimwengu wako, badilika wewe kwanza. Mungu akamwambia Musa alipokuwa anamtuma kubadilisha ulimwengu wa wana wa Israeli waliokaa utumwani miaka 450. Siku anamtuma Musa, alimwambia Musa, vua viatu vyako. If you want to change your life, if you want to change your economy, if you want to change your financial, change yourself. Badilika wewe mwenyewe kwanza, alafu uweze kubadilisha maisha ya kwako. Na ukibadilika wewe kwanza, na kuhakikishia utaona financial freedom, economic freedom, na utaona maisha yako yakibadilika. Sema amina. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the home of positive vibes.